Ok, Kartou d'Awa au Monisani, Romabani Kana, Avano, Squad de Wayne, nous tournoi à Boula, les Wayne, nous toujours, les matchs Gazirelo, Avano Massi, Awodemana Kana, Kartou d'Awa au Monisani, Ambavi, Ambavi, Gardjun d'Awa, Amétra Basket, Romabani, nous tournoi à Boula, il y a les Sarandi Juice. Voilà. Mambiani kana e tournoi ni bula ni nanrabe kana anusu ya mazababi ya home jiwa fumbuni inu pia ututaha e vake animba aiba mpavi majine kana vo rigidi wani wananyasi wakama zenti za Faransa vo gamjo kana iladhimu wadu kemba haiba aniva aina usiku watudu kamba nsabu vo ya utonge sakana le wainu kawa welezao wajudu fikiri kana wajudu shelia kana karmansi ya hatu elewa jude mana ukana au moni sani tena au rudi tena home julizani kana za hatu mama bibi mkubwa ani mwanahe ai mjuwahe akapashi ya gari la nyuma zaha juzi usikuwa juzi aduaza mkoba ekakartoshe la nai mkoba harumele garillo ngujulizo kana haina mdrajo parsao mkoba uo ya uvehe wa mabibi mkuba unumjini fumbuni ok demana rukarutula wa mwoni sani au erudite na humeshele zizanu kana eze hazi za hee pare isa yenja nziani ranzo siku wa juzi ngamjo kana hee pare iyo inu ya emali ya rumishi hao de mali ya yanda namila ya humji wa fumbuni iyo de mali ya rumishi hao haruma hee pare iyo de mali ya ziada za fumbuni abonga mjoka na hawa hai na mru pia hawa hata anga yangu pala au mashiri zani kama udunga vo konser kijunda oho aruma omji wa fumbuni ya hee tujur hee turnuwain ok avo soka utar cho ni sambabish oh
avoir rendez-vous maoudoutse nanzalillah.